Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Na ndio mnaona hii maneno mimi nafanya hapa Eldoret, maneno mimi nafanya Rift Valley, ndio maneno mimi nafanya Nyanza, ndio maneno mimi nafanya Western, ndio maneno mimi nafanya Central, ndio maneno mimi nafanya Northeastern, ndio maneno mimi nafanya Eastern, na ndio maneno mimi nafanya Coast. Nafanya hiyo kazi kila sehemu ya Kenya kwa sababu mimi nimelelewa pamoja na nyinyi, na tukafundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tukafundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Eldoret, mnasema niendelee kuunganisha Kenya, nimalize ukabila, tumalize chuki, tumalize ukabila na ubaguzi? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya? Jameni, wangapi wanasema tuunganishe Kenya?